mkulima akapata chakula ya kutosha vile mwenzangu Faith ameweza kuzungumzia. Tunasema mambo ya deep tillage. Kuna neno ingine hapa. Tunapozungumzia mambo ya deep tillage, kuna ingine tunasema ad pan. Yes. Ad pan ndio nini nayo? Juu wakati nilikuwa nasomesha watu hapa nikiwaeleza kwamba tunataka kutumia kulima unaitwa deep tillage. Yes. Kuna ad pan. Yes. Ad pan ndio nao ndio nini? Hard pan ni ile mchanga gumu ambayo ukisha chimbua mchanga wako kama sentimita 10 hivi ama 10 centimeters. Pale chini utapata kuna udongo mgumu sana ambao sana sana uletwa na wakati wa mkulima ameweza kuwaacha ng'ombe waingie pale shambani, kwa hiyo wanashindilia mchanga ama wakati tunaendelea kulima kutumia ile ni mayanzao. Yes, unapata ile mlao haiendi deep sana, inaenda kama 5 centimeters chini. Kwa hivyo kwa sababu ya kuweza kutumia kwa muda, unapata ya kwamba tunaweza kutengeneza ule udongo mgumu pale. Hiyo ndio hard pan. Na wakati mkulima anaweza kuchibua pale, atapata hii hard pan sana sana ina yuma dae via. Yes. Ivali. Ivali. Ivia ivali. Na wakati unapanda mahindi yako, utapata mizizi ya yedi chini, iko hapa juu. Kwa hivyo wakati mvua tu inaenda, unapata mahindi yanaanza kukauka. Haya, mwezi kiezi ya gene ndo wa bingu waka memekaku. Inone nsebe ya musie femu mwamu ukamba, tuenda maovi sama itu kumba kwa FIPS Africa. Metuwa lesia zuluwa kindu kiki yetuwa deep tillage. Na nuku iwa metumea matinga. Muka kwa tia neokethe mwamu kama utethesia. Wawaona komwe, unakeza magunia li atatu. Aye komwe kwa nawavicha magunia kumi. Niki, nondo wewa yeku yetano. Ekaji tuwembuane. Ukethe ya yu, matinga asima wakama katema mikao menene. Nikendo na kabula kauguo kaini. Wethe weki ya kuwa kubu. Paiba anduwezi. Ukolo na ambuwe le uwa kayu kethe ya kiku kisembeto na metao. O chonje, o metaone. Kitina uma. Isuni yane kwetwa deep tillage. Na nondo na yane neo dhio kwa hivya. Peka induke itwa paeba manda. Paeyambe. Hube itwa adipan. Wethe anapone pa apasua. Yuki uchuke hivyo tuwe kanabau. Leguwa kuwezea waneso, zia waneso, zia wanesa. Nipo ulo ikite, kano kapuka lake po, kane fertilizer, kane the indiki wu. Onambuwa ya thi, pandoba asuma ile, wethe ambemba siya kuwana siya ndeneza. Anyway, tuineno uyu, already tuimbuane. Andu alama nate mie, miunda yome ka deep tillage, ni manekiu. Yu mwondheo kitumikinene, chatuwe thiwe tuwe ba, ni kuhisi ya hii. Mundulo na amini otema, mundulo na amini ya kuweme wawu. Tuwe thano yu, nondo yu tuwe kuwasi ando mima katema uyu, tuwe zi hakuwe kuhu thano. Faith, jitu inandu, ewu, na ingimbia mana atame iwele ambevyo, jwe, peka wata, pambe ya wata, jwe, ndavita mundu utezibyo, mundu utaa, ewa, mundu utaa, ona juki itawa deep tillage, lakini nena ime iwe. Yu amina kweme wanetinga wapaso iwa metawesu, ubandava umu utahuma. Aimye inge kwa ya field tuwa adhiwe uanda kulia nengu banda vaa ulubate vateme. Yube ubenda isu tu uweta. Kuhu ubanda avu mota unu. Space nyambemba kawaida. Nandu banda beke imwe imwe. Lakini ka inge kwa yao kamba ona amaitu maitu nana umaitu mabanda kinyanya. Kana liu. Uyu ukevi andu ingi mabanda liu. Wekwato liu. Kuhuti ya masisha aimi mavande mbeu. Mbeu ilama uwete ndukani certified. Nundu wabanda wakedha wampanga yundu noona amu itu wakwandeka. Aisa kwa mbeu ya kinyanya. Na bala ndasya bemba hika akwatwe. Na hiki wabaa utani. Na hiki wabaa yotani. Uluka nandeki ya muwika nangike. Yu kiuwe chathe lile. Aimi yala yu metri ndimese chue chathe lile. Wenda ndukani uka wambeu certified. Nambe usundu miwewe dhawe siti dhati trinite aimi. Maka manyambe wela ikanesa kwake. Wadhiku unutapo ya kibwezi wethi ambe wela ikanesa eduma. Wadhimbo one nwethi adume ikanesa diki inwe kuikanesa. Kuti dhati matrinite kama nenga tuvelo tu nini season yemwe. Mundu ambotatithi. Mundu ambotatithi ayo. Ama nye kwake baba akwa kwa chao. Mbe uyevela ile ikanesa kwakwa. Wethi andi diki season isu next yoka wethi nduka nowe diki. Uko wabande humo ndani kwaku. Na yu wabanda wa metauni. Na yu wa weta huu. Naona ate ni omaitu na wengu weta.
ikita kukululiwa humo ndani. Okay, ndio kichicho kwa nanga bu. Kana ngazi ukaita watu mabumu tu mabumu tu mabumu tu. Tano. Eh tano na nduka nduba lanya yeye ndina ngombe. Yuke uti choke kwa matu kwa wa ma deep tillage. Wiki ya ba humo tauni. Nondo weke ya boku ote wetha ndunenga yeya leo. Pau abanda mbemba 5 centimeters from bau weke ya mbeo. Bau weke ya bo waku na batalaisa waku na kila kitu kwa. Ko unduka abande ba yulu bate ba ime. Season sio nde sio ka ukaima wa mtau nusu. Ginyo mine ndesu. Nondo kwe kunduko mu mono. Nda yundu ona uomba kigu bandu bayoma. Oundu kwa uya meunda yoma au. Na pia ndo matunga ngombe mondani mami noke na ike na sije ya ila yuku. Itha oyende kwe gata usindili la mudangosu. Uithe we nanda. Ndiyo. Kwa uno utek like 3 seasons ike ndo temendesu ithe le kwa kumondani. Oh. Aya. Na yu tuasi pe mundu na bandiyo. Na pe kuwema. Ya ando kuwemea the year. Na yu binda ya kuwemea the year na ile kuwemea ata. Kwanza ta yu kwa ndo mambi iye kumando ndo mekwemea iya. Negule yu emye makula siya mono. Wamina kweme wanetinga. Kwe yu aemi mayasa iya yu idha yi inginu neme weka mbinge. Kila weka tikita shallow weeding. Kukua iya kana kubiba. Kubiba ina kuona kuyiki katene. Kwa soka lembo kwa yu bibite iya. Kukuluta kukuluta. Kukuluta. Tiku ima kana kusimba. Na ndo wangi matunga ingo mbeba. Bahumu ingi mwondani. Watunga ngombe ingi mundani. Ya imaba haka tiba tei iba ime. Yitunga mudanga ula mutauni. Kila kiwuki yu kwa seto olivau. Ona ni wana ngingi mutauni ndo. Wukote mengi ba utu beta nda. Na nwana anga iba ati yu ilati wetie. Ndiyo. Kwa uni shallow weeding. Eitha ukakua iya. Kana ukabiba. Pe mundu ngeo kukuli ya mwenge ii. Nini mieke kumi. Ni kwa randuma kukua iya ba. Kana maubiba iya. Maybe no kukosa leba. Uwa abisides. Ndawasi ya yeya. Ndawasi ya yeya. Na ndawasi ya yeya nukuna ila yeya ya nene na imbemba. Ya mina kumila. Yeya yonde. Iwa kuna imbemba ya ndawa ya yeya. Tuwasi ya yeya imbemba ziba ama tuwele ya tatu wana atano. Yeya minye kumila yonde. Yeya. Niwa kuna. Na yeya ndawa ya yeya nukuna ubandanisi imbemba ana mboso. Niki. Wako na mbemba, mbemba ndawaya iya ya mbemba. Ui muna mboso, mboso yeye iya pala wenda wesu. Kuhuti ya kumia. Mboso ya tuika ziya. Ya tuika ziya. Kuhuti tia aimima bande pure stand. Edha pa wabanga webanda mbemba. Panda mbemba sisi oka. Pa wabanga wabanda mboso sisi oka. Wabulanya mboso na ndengu na wako na mbemba ya ndawaya iya ya ndengu. Mboso yeye iya pala ye. We, haya, mwethu kese ni kwa tia nuku wando, aina kwethu wa miaka bibiti yo kete, andwala magethu wa mazi ima, maka anata hako isi yondo tuwa ima, na kwe tina, maka wana tuwa ina tina munobiyo. Undo wana hatu yitu kasuwane auma na usu, undo maima, tuko na maima na mwetoki, na itungu kwa na maima ne, na mei tina muno. Niki, nondo yu, ibi ndanende na kualiuka. Ibi ndanende na kwa yuka. Ukiwa na mwitu usieta deep tillage. Ukaimoke edhe ya wemete kisungu. Nanduo noa muno. Yanu katumia olebo nini. Ukatumia akilio nini. Maedhe ya. Nduna noa muno. Lakini wake thange thambinge. Turudi kwako tena. Likuulize ni advantages gani. Ni mauzuri gani. Tutapata kama mtu ametumia deep tillage. Tunasema hivi kuna watu wamesha jaribu. Wakajua. Yes. Yes. Kuna wengine wanasikia. Tunawaeleza mtu anasema pana. Yes. Na hata nilime ile yangu yes. Ile najua. Yes. Kuna advantages gani za deep tillage? Advantages ni nyingi. Mausayo ni mengi. Ya kwanza ile maji kwa sababu tunaishi sehemu ambazo tunapata mvua kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo advantage ya kwanza unaweza kuyahifadhi yale maji na mmea kutumia yale maji ambayo umeyahifadhi ukaweza kufikia mpaka wakati wa kuzaa. Advantage ya pili vile tumeweza kuelezwa na Faith. Kuna kitu wakulima wa masa ya kunyai kiavo. Hiyo tunasema ni sawa sawa na kwamba unatoa pesa mfukoni unarusha kwa upepo. Kwa hivyo kama uko na huna voo ya kutosha na wakati unachukua ile voo yako unaweka pale kwa laini,
unaweza pata ya kwamba unapunguza ile gharama ya ukulima. Vile vile tumeweza kuelezwa kwamba mahali ambapo tumepaita Evati. Evati. Pale kwa Evati unapata ile kwekwe ina kuwa si mingi sana. Kwa hivyo bado unapunguza gharama yako ya kuweza kupalilia. Vile vile ameweza kueleza ya kwamba unapanda mbegu emwe. Kwa hivyo pia gharama ya kununua mbegu inarudi wapi? Inarudi chini. Na mwisho ambayo ndio lengo la kila mkulima ni kuweza kupata chakula la kutosha. Unapata ya kwamba wakati umelima na deep tillage hiyo lazima utavuna. Kwa wale wakulima ambao nimetembea kwa hizi kaunti zote tatu, nimeweza kushuhudia ya kwamba unasikia mkulima anakueleza nilikuwa na nikipanda mahindi labda kwa ekari moja pale navuna gunia tano ama gunia tatu, anaweza kupea ile hadithi ya kwamba baada ya kutumia deep tillage ameweza kuvuna magunia zaidi ya kumi kwa ile ekari moja. Kwa hivyo wenareu kwa boma yako, na pia unaweza kupata pesa zaidi ya kuweza kujikimu kimaisha. Yes. Haya, mwikugezi ya nenguigwa, edhende zigu igwe, tondu ni igwete, paike ndo kime no toke edhe yoku na wea mwinge, uka kwa toko, kaloke tha, lakini ugeza kuwa legwa, oe kozi umu wona wema, kumbe kaino kwa at times two, na siendo ine, ni practical, very practical, ningina yu edhe yano ukwe wae, watema tumikao, tumikao, mbueno, yuta yutu iwa, no iwa tuatangazi wakwacha, tuwa mbuyo nuzi idhala chumwe cha kele. Cha mwigu wa katano. Ukatwe wete binda tuwa mwondhi. Omwondhi otu chumwe cha kele. Tuimatuko yukumi na ele. Omwondhi wa katano. Omwondhi. Kwa chende wewe andumanzebe mambe ya kwa asia. Mbuyo nuzi idhala chumwe cha kele. Kwa hizi maanisha matuko 12. Mamu ituendete. Ekamu kwa asia mbuyo jiwe ya koma jiwe te. Kiwukila kibaye mbuse nibinge te. Matuko 12. Tuwa mwondhiu, mwituwandete, tuwa na hithi wazizi, wala asia, mwondi wana mbuye kakikuka, oka mwono kamuyu, wama mbuye sibala, mwombuye mbembe sibala siyeju, siendaka kabula. Ende wadhikuwa mwondula wena deep tillage, wili hithi ya mbemba zetuwe kaneti nesa, nondo ena kethie kiwu, zaa festiki wuka mokao niko, wethi wana mbuye kathimu imuima. Paube na kameukebo, teo ndo mwona mwondula, wana banditu, mwona bandiyo nanzao. But anyway, tusiyo genge kwa gu mundu faith. Yu mundu nwa mina kubanda. Nwa mina kuwemea. Maka uthi uka narese kuwema wa malataele kanaratu ukamba. Depending na wala wa inundu wazigiela zebo. Mika wendo yundu wende yuto na kwisa kwa ikambe yothelo kethe ya kila mwaka wenitu utungile la wenge. Aye, yu amina nananda. Undo ni kuiye no uweme season itatu. Wati anisye o mukao nyosu. Nike na wamina nda yesu. Mikao isu ya waemi wae mundu wesu undo kweka. Mikao isu ya ona wathi munda nyosu. Ona beye iyo na bate kendo. Witha wene vae vae miwene tinga. Umikao isu witha umyene anytime mudi ukabande. Ya. Na pia unduwae losu ubea mikao inu. Zikese kwa. Kwa ngelega nyene se ukamba kundu kingi meonda uka oke theta mwigwa nana matingi za indo nondo ya jene wumi ya nzoo saa ingi mainanga imana hithi kafunde esi nzao okumo ndane au peo nduwe wakweka kusubi ya mekao eno ni kendo eze ya neta kapreservation ni kama the mbaka mekao yuki ndu chambe ndu kwa tuwa engo mbe mwondani peye yata minoke na peye ye mea uke vya uenda kuhithi ya ngombe pao enda na siku mukasi mwaneki wanyeki, ute menyeki isu kitonenge ya ngombe musi. Watunga ingombe bau, siangania wethi isi alichamu vanga bau mekaoni na yende ya usindila hardpan isi okebo ingi mekaoni. Kana kuyu bundi isi anzao. Siye kwe mabaya ipatini. Ibidio isi okelele ingi na uko imova. Wala. Nanduitha wa disturb mudanga. Kwa u deep tillage meja liya timeta minimal tillage. Kana minimal soil disturbance. Wethi endo vinyo mudanga. Kumix mudanga. Smart agriculture. Kuhu isuwe yove major thing. Minimal soil disturbance. Haya, zebe ni amusie ni kwa tenu idhikisi na sana nundu nituwa natu nenge mwana. Ukulima kuulima kuonde. Kwa ulo na imie.
kwa lot na ile kuima nisi na ile kuima nige eh angume azi aye ambako atala no na moto yuwa kwa ngezaze kweli ke madole anota na uma kana kona usi moto na ngone za mundu akeza mwaka mwamoni ndoti ndani ya nzuki huka kwa zangoyo milango kwa tete ya muzi ya vwe mugome wa mukamba keti na chamuyo maungwala meru kwa tamaemeva Naende nende na ukwea tuwa katano. Elambe thoko ni inayoba. Niweta nyolo ila ngilima na tatu. Nuenda mbesa. Nuenda kuwa mithoko. Nuenda kwe kwa nesa. Na kwa niwende ndo kwe kwa nesa. Enda mthini wa M-Pesa. 525241. Nisinyo paypal number. Wikie account number. Wikie musi amount. Wikie ya nalimwe. Naende. Uima na. Na kwe ya wemo nduwezi kwezi. Kwa nzo kethe hii. We interested munona kwendo mandaluwa ene mesu eh kasa kwanza mange kwanza ene mesu itaweza atuma eh ni lela naweza bilela nae watu wabuna azee hadi zije mbesa duma nawe bwana bugwa nirudi kwako kabla nichukue maswali mawili matatu sijui kama kuna jambo moja ungetaka kuambia najua wasikilizaji sadio wengine wanasikiza kwa makini ndio nichukue maswali mawili matatu Yes, ile jambo ningeweza kueleza wakulima ni ya kwamba pia kule mashinani kule Isioni Sito tuko na vile tumeweza kuelezwa VBS ama wakulima walimu wa ukulima na pia tuko na watu ground ambao wana alika wakulima kwenye mikutano ya kuweza kupata mafunzo zaidi. Kwa hivyo ningeweza kuwaomba wakulima ndio tuweze kubadili njia yetu ya ukulima, tuweze ku yabadili maisha yetu. Ni vyema wakati kuna mikutano ya mafunzo ya ukulima tunaweza kufika pale, na pia niweze kuwaeleza ni vyema pia tuweze kutumia hii njia ya deep tillage na tuweze kutumia mbegu ambayo tumeita ni certified seed, tutumie mbolea yetu vizuri ndio tuweze kuyaongeza mazao yetu. Na no useo, pia kuweza kufuvandawa ya kiunyo, kiyaki itawafola amiwa. Yes, diyo tuzieze tutumie, tutumie pesa nyingi sana kuweza kupanda, kisha hatuja tutileza kufuva kiunyo. Kuna wacha tuinda haribiwa na fola amiwa. Yes. Uwe, Faith, kabla ni chukue maswali, nisi wake kwagu, doa seta makuli. Niweze ya, no do you mo ndio tuweba, na mweze ya bao ne, maybe next week, next month, maybe, ndezika na mbuwe nubake ekathele, zuke, you mo ndo endo amurichi, makonda tia suu, kethe ya, mo ndo kwa ziende ya masawa kweke, tuye mombasa, eba ilobi, endo kethe ya, tuyeze ya nenu, mabi nda onde, mo ndo endo richi, maofisa menu, atono mabiki ya kwanzi ya ziwa. Mo ndo lovi makuwene, endo richi, maofisa maitwe richi, mo ndo ito wa Mark Mzivo. Namba yake ya simu ni 0711-88-7732. Mark Nzivo. Mark Nzivo. Zero, eh? 0711-88-7732. Usu nula we makuwene. Mundo weke tui. Erich, madam wita wa Veronica Mbithi. Veronica Mbithi. Namba yake ya simu ni 0797-99-20-71. Matungilele nge, Veronica. 0797-99-20-71. Usuni kitui. Ndio. Na yo masako. Erich Patrick Mutie. Patrick Mutie mundu wa masako. Mundu wa masako. 011-089-59-59-82. 82. Na hindi mwithi kisha nduku iwe. Yuna tutena maofisa ma Fifth Africa ba. You know uthi yuka mkuneo siwa muka koma ni oku ground. Kanethe ya vya nduwa mwendele maiki ya hata toma. Utekite moko puma tona ni ma Yesu. Halo na ambila watu onetu mkuki. Kethi ya wenda ambothi umone akonye mundomwe. We metu na FIPS. Yani na deep tillage. Nundu osi wa FIPS Africa. Kethi ya nwa akonye.
wewe dhana mbona muondoni tamuzia ngoko tola wako ukamba uona unaweza kujaribu mwako ongewa kana mbue nge kega no ambodi wa jaribu wewe unaona medho wakule makulio ende uweza kwa kwambia kwa kwetwa nuna vitu kiwe ni vinda kana beza simo yukuma kwa kwa kuwe mkulima zebe ni amusi hello pole pole sana zebe ni amusi ikulio yagu ometuke metuke patia liti ndateka 10 tubike saa itatu sia kwacha ikulio yagu kwa maofisa maitu ikulio yagu nezeba zebe ni amusi winga lekwesu na ito tuweba hello izimo ikonetwe mbinge ndicho kona zitilana izimo ikonetwe mbinge ikakono ikatilana zebe ni amusi hello we zebe ni amusi hello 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 ini nene nao ngokwegwa ngokwegwa eka mpote mutezia galilone Eh, Zia kuliata zewe na reverse call. Zewe ni amusi. Hello. Hello. Eh? Uzine wa. Zewe ni amusi. Ikule ya kukua maofisa maitu. Eh, wendo manata. Wendo kule kule hiva. Eh, winga lekosu. Hello. Ando mange. Wa mkaneza. Ha, mkaneza la mungu. Tuinena nao. Eki lo ni njina ma ndamu kisina njina ma kama ngo ngana ni wako mazuri kidogo na. We, andina manasi atrosu. Zebe ni amusi ekule ya kwa maito. Simu ya kwa wale na kashida kidogo. Simu emwe. Hello. We. Simu emwe. Eyoti yetu enge konero ne kila mundo. Zebe ni amusi choko choko. Hello, hello. We, simu isi nwe ziko netu, laine omu ni wakona. Simu, laine omu duwe sawa. Onge ni choke tumi wako netu, ni kila mondo. Hello. Hey. Simu isi ya kwa hiba hali na fro frame. Simu ya kwa hiba na mafro fry. Zebe ni ya musie FM domo wa mukamba. Hello, hello. Hello. Wa mukanesa. Hello. Songa ba asena kameme. Ikuli wako ni. Tuinena na umbe. Inena na jaspa kiongo. Kuma ba. Kuma makuwe ni wote. Kuli ya kuli ya kuchongo. Ne kuli ya ye. Kasa wala. Hili nyeswe. Yu nda na ngate maa indi kai maana chau. Kuteme tili. Nenge tuwa isi ni thano. Thano ni woko na awe. Yo yutu woko na yutu ileji. E deep ileji yuko na woko yumbuane. Na yu mula o no to na otema. Mula o mkananga tumia ipinga. Aya chino kwele wenge. Uwe na turudisha tena. How to do the deep ileji. Zeme ni amosi. Wenga lekosu ukule ya kukua maofisa maitu tuinamoba au mundhio. Hello. Hello. Wa mkaneza. Mkaneza huno. Tuinena nao. Minao mikuma malanja. Hii na kuhuka subilo kwa mati ni molo. Kulia kulia yagu. Sio kulia . Mida isu mundo na wange mboso kama ndengu. Ndengu? Mboso kama ndengu kwa nami isu ibaida wao mbemba piki yake. Aya, no zunge woyu. Lazima hithi ene mbemba. Wai ma deep tillage. Enzebe ni amusi. Winga lekwe suna itutuwewa anga lekweno. Ikule lagu. Nenyewa kwa maofisa maitu. Zebe ni amusi. Hello, hello. We, simwezi kunetwa nando. Inge nono no hithi yoka.
Ikule ya kukua maofisa maitu wendoa mamata. Zewe ni amusi. Alo, alo. We. Simwezi ndia ya majwe. Tuyeko usungi wa makulia. Situtia liti na ndateke itano tu. Peke yake. Alo, alo. Mwane. Nwa mwane zeta mundo. Na mwane zeta mundo we. Tunena nao. Ule na kwa tu mazi wambo kuma kumo kwa hivi mwinge. Inga legosia mwinge. Inga legosia mwinge kwa hivi mwinge kwa hivi. Kukulia ya kukulia. Kukulia ya kwa hivi ya hivi. Kwa hivi ya hivi ya mizazio kwa hivi ya hivi. Mwondo no no kera no bada bada la isla. Na Aya, watumia bu, kana watumia fertilizer, watumia fertilizer, nwa yalo no ubulanya, no ubulanya siyonde, fertilizer, no na bu, kato zekuli ya mwisho. Alo? We, simwezi yuko neto ika yuko otilana, ikuno ika yuko otilana, kila mwono nono kuendo vikiwa, zewe ni amusi. Alo? Alo? Nwa mkaneza? Tinene nao. Wewe una mbuga ya todia. Kuma baka todia. Baba yeme. Kule ya kuka todia. Kule ya kwa kama imetia ti. Wewe sasa hivyo chuteme wewe ni wote chuteme wewe. Ewe kuri na yana ra. Kigu kwe galabu. Kigu kwe galabu. Aje kwe galabu chuteme wewe chuteme tende. Ninge azia wale watu unge lila tamia ketatu, mabinda tatu, mbui tatu. Haya, nikuwa tina umosu unge, lakini hata hivo, tuko na daka tatu. Kwa hivyo nataka tuperuse, peruse haraka haraka. Lakini kabla tumalize, bugwa, yes. Na mii niulize. Tumesema deep tillage, bado itasaidia sana. Kutuwekea maji hapo, mmea ikuwe vizuri, ikuwe na maji ya kutosha. Na mimi najiuliza, wakati mwingine mvua huenda itakuwa mingi. Na hiyo mitaro, hiyo mikao. Basi kwa mimea mingine huenda itakuwa ni maji mingi ama itakuwa excess. Ama pengine mmea ukiwa mdogo. Pengine uweza ikue na ama places zingine mahali kuna mvua mingi, mashamba zingine ziko karibu na na mito. Hii maji inaweza kuwa ni hatari kwa mmea. Haiwezi kuwa ni hatari kwa mmea sababu lengo letu ni kuweza kuzuia yale maji kuweza kwenda pale mtoni. Na sana sana ukiweza kutembea sehemu za ukabani utapata sana sana wakulima wanaweka zile benches ama terraces. Level. Level. Unapata ya kwamba zile level zinasaidia kuhifadhi yale maji pale muundani. Kwa hiyo na watilana hili na itinga kutumia ziai ya deep tillage. Hiyo ni njia moja ya kuweza kuyahifadhi yale maji. Kwa hivyo utapata ya kwamba huo mmea utaweza kukua kwa nguvu zaidi sababu pale kuna maji zaidi ya kuweza kufanya nini. Kwa sababu sana sana utapata ya kwamba mmea ndio uweze kukua unahitaji, kuna ile mmea ambayo inahitaji maji mengi sana. Unampata. Kwa hivyo utaweza wakati mvua pia iko mingi haiwezi kudhuru ama kuharibu mimea yako. Yes. Faith, metuki nono tuati ele na tuki ileyu. Ni sungi ya makulio, la makulio ya kukua iya vate kutema. Pe ula wakulio kana mundu na watu ungenza utu, asia nduka watu ungenza umundani. Kukua iya, na nduka imeba uu tatemete mutau. Iwe ye bati ya kukwata kikuki ilike mutau. Ula wakulio kana nova ndendengu na boso. Maembe asuma kwa riliwebu itinga ni yu ya asuma, maembe asuma deep tillage me modified uke vya be no uso nje upate space ni andengu na boso tia mbemba sisi oka legumes, staples zote inatumia na onge wako ulia kana no mix fertilizer na vu ondo tivanda no uwa vanda space ni yu ila wiki na balo kwiki yu vu no fertilizer. Kwa unu wabula nyo genda?
Ondu banda ya no gula na zelo gula ni. Deo. Ni kwa tena kusungia makulionde. Haya, kuna ingine liko imeulizo ya kwanza kabisa. Ya kumix fertilizer na manure. Ondo hiyo. Alafu hiyo ya weeding bila kukata. Na hiyo bitaro ya kupanda legumes nimejibu. Mm-hmm. Na kupanda na fertilizer na manure kama unaweza mix. That is the same question as the first one. Lakini pia unaangalia fertilizer, unaangalia sana sana hali, unapima hewa. Usije ukaweka wakati kuna jua. Utachoma. Fertilizer sana sana itataka wakati kuna mvua. Kuna moisture mingi. Mwangalifu, yes. Ama ukipanda before then or before mvua. Haya ndio tumalizie. Samson Bugwa. Yes. Tutamalizia aje. Ujumbe wako kwa mkulima. Ujumbe wangu kwa mkulima ni kuweza kumuomba mkulima ama kumhamasisha wakulima. Tuweze kuitumia hiji ambayo tunaelezwa. Tuweze pia kuyafuatilia masomo ambayo tunaweza ama ambayo tunafunzwa kule nyajani zetu na pia walimu kutoka ambao tunaita ni World Agricultural Officers, walimu wa FIPS. Ndio tuweze kuyaongeza mazao yetu. Niondo FIPS tu asaiye ni manzeo ngedha mbingi. Kwa niweze kuwauliza wakulima waweze kuyafuata ama kuifuata ile binu ambayo wanafunzo tunawahamasisha ya ukulima, ndio tuweze kuongeza leo na pia tuweze kuzalisha chakula zaidi ya kuuza kujikimu kimaisha. Haya, asante Faith, tumine na abi na kwa niitoa nyokulia aimi wivi meto field days mai maka trini we mewuzi na ndo hivi ya we open minded ndui tuwa wisi wea ndumeza ama tendo change kindu maiwa ma change try na one acre uo nondu ikuika ike another next season wende na ku increase we mana deep tillage Haya mwitikisi ya ndo ya katu bikia huku.